sakata. Unani pa jibu langu nipi? Lakini neno ninalokuambia wewe ukilikana mara tatu. Bana brother hapo ni sawa na mbuzi amefia kwa muuza sumu. Utajalia kama yule mwenzako yule alivogeukia ukuta akawa nalia ile. Bwana. Mwalimu yeye kazeki kumfundisha mwanafunzi na sio kumtafutia kazi. Yaani tatizo liwe juu ya tatizo. Yapandiana kama ile futi kafunika futi na futi kafunika futi. Mimi nimekuja hapa kumuulizia kilangazi. Yaani nilikuwa sifurahi kabisa maisha ambayo tunaishi. Hayo mengine mimi hayaniuzi. Kaa kimya tu. Ukiona kimya ndio jibu lenyewe. Baadaye utaja kuharibu udugu wewe wa mimi napilika. Sasa wewe utaendelea kutangatanga mpaka lini? Ah, yani sio kutangatanga tu mpaka kumbea mbea. Hela wapata wapi Abdul kama sio waniibia wewe? Sasa pombe za nyumbani sizipo kwenye friji unatoa unakunywa. Wamfuatilia yule binti usiku waamka wewe wanyata nasikia milango kwio. Saidia ni sio wanaume. Ndio na matatizo shemeji yangu. Yeye ningekuwa na matatizo ningeenda gereji. Sakata.